We Chitoto. Epe njomba. Kuhu Chitoto na leo ujenda tena shule, sindio? Njomba, yani kwa hivi. Hii wiki njima, shina moja kwenda shule, shina moja kuoga, shina moja kufanya chochote zaidi ya kula. Yani nina moja ya kula tu njomba. Kuhu hivi unajua Chitoto ee, utakuja kuteseka sana katika maisha yako. Ndio nakwambia Chitoto. Yaani unatakiwa usome, elimu ndio kila kitu. La sivyo Chitoto utateseka. Utaona dunia ngumu. Hii dunia sasa hivi inahitaji mtu usome. Bila kusoma nafikiri utakuwa mgeni wa nani wewe? Njomba unajishikilisha. Yaani wewe kunishauri mimi ambaye uliacha shule darasa la pili. Ulikimbia shule wewe. Ukusoma wewe. Yaani wewe ukusoma eti unaniambesha hivi. Elimu ndio kila kitu, sijui nini na nini. Wewe mwenye ulikimbia shule unajua hata kusoma. Mhm. Wewe unashikilisha na ushauri nao hapa watu. Mimi niko na tafakari mchana na kula nini? Nakuja hapa unanishauri shauri elimu. Unatafakari unakula nini? Sasa bila kwenda shule hapa nyumbani sasa hivi huli. Wewe si huna mudi ya kusoma wala nini, una mudi tu ya kula. Hapa nyumbani utakula mpaka uende shule. Shiwe ndio unapika. Mimi ndo nakwambia vitu vyote naenda kuvimwaga mwaga. Yaani mimi najinyima hela, natoa hela, nampa na kulipia yada na daiwa kodi, afu usome unafanya upumbavu wewe. Njomba shi wiki moja tu. Wiki moja kitu gani? Kwa nini nimesema wiki? Na wiki moja ikiisha mbele utasemaje? Nitaenda. Utaenda wewe. Nitarudi. Mimi sio mpumbavu. Huendi shule wewe nakujua. Wewe kwenye uko wenu babako huyu hajasoma, mama yako hajasoma. Wewe koma, koma. Nikome nini? Koma. Ushingishe wazazi wangu madoni. Ndio nakwambia. Wanakoa kitu gani? Nenda sasa kwa babako. Nenda kwa babako. Nenda kwa baba yangu. Mbona upataki? Babako sasa anakufumua kila siku wewe utaki kusoma kwa tabia zako za kumba.